Mtazamaji mpendwa, na kushukuru kwa kutizama filamu hii au video hii iliyoundwa na kuandaliwa na BK. Hii ni video inayokuwezesha kujua tu ni nani aliye na nafasi rahisi ya kushinda ushindi wa kura zijazo za Agosti mwaka huu ili kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Karibu kwa uchanganuzi na wako mwanahabari wa kisiasa BK. Huku mbio za kunyakua urithi kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta zikiwa zimeshika kasi, wapinzani wakiwa farasi wawili katika mirengo miwili, mrengo wa Azimio One Kenya Alliance unaoongozwa na Raila Amolo Odinga pamoja na mrengo wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Daktari William Samoei Ruto. Swali ni je, nani ana nafasi kubwa ya kunyakua ushindi Agosti mwaka huu? Wengi wanasema ni Raila, wengi wanasema ni Ruto. Wanaunga mrengo wa One Kenya Alliance wanasema ni Raila. Wanaunga mrengo wa Kenya Kwanza wanasema ni Ruto. Lakini katika siasa, uamuzi kamili utatoka kwa Wakenya wenyewe. Basi karibu kwa uchanganuzi wa kura za urais na mwenzako mwanahabari wa kisiasa Brian Mulikweyu, au ukipenda hashtag BK. Mimi siamui mshindi, sijasema mshindi ni Raila Odinga, wala kusema mshindi ni William Samoei Ruto. Lakini nakupa tu nafasi ya kusikiza na kutizama uchanganuzi wangu ili wewe mwenyewe kufanya uamuzi wako. Sibadilishi mawazo yako, sibadilishi malengo yako. Ukiwa wewe unampenda Ruto, basi kura yako ni yake. Iwapo unampenda Raila Odinga, basi kura yako ni yake. Lakini mimi kazi yangu tu ni kuchanganua, kuangalia kwa kaunti zote 47 ni wapi ambapo Raila Amolo Odinga anaweza kuzoa kura mingi kuliko William Samoei Ruto, au ni wapi William Samoei Ruto anaweza kutoa kura mingi ili kumwezesha kumshinda mpinzani wake Raila Amolo Odinga. Kumbuka hawa wote wako katika kinyang'anyiro cha kuwania urais na wote wako mbioni kusaka ili kurithi Rais Uhuru Kenyatta na kutawala ikulu kuanzia Agosti mwaka huu. Basi karibu tuangazie masuala nyeti. Tuangazie katika kaunti 47 ni wapi ambapo Raila anaweza kuzoa kura mingi, tukiangazia na register ya IEBC ambapo Wakenya wamejisajili kama wapiga kura. Tukiangazia katika maeneo ya nguvu au maeneo ambayo yanabainika kuwa ni maeneo ambapo ni maeneo ya kinara wa Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga, ambapo ana maeneo karibu kaunti 18 ikilinganishwa na Daktari William Ruto ambaye ana maeneo kaunti 16. Tukiangazia tu katika kaunti ambazo Raila Odinga anaaminika kuwa ni kaunti zake na kuwa ana nafasi za kuzoa kura mingi katika kaunti hizo, basi ni kaunti ya Mombasa, Kwale, Kilifi, Taita Taveta, Mandera, Isiolo, Kitui, Machakos, Makueni, Trans Nzoia, Kakamega, Vihiga, Bungoma, Busia, Siaya, Kisumu, Homa Bay na Migori. Ukiongezea Tana River, Lamu, Garissa, Wajiri, Marsabit, Turukana, West Pokot, Samburu, Narok, Kajiado, Kisi, Nyamira na Nairobi. Hizo basi ni ngome zinazoaminika kuwa ni ngome za kinara wa Azimio One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Tukiangalia katika kaunti hizo, labda tuangazie kaunti hizo na tuone ni wasajili wangapi au ni wapiga kura wangapi wanaoweza kupatikana katika kura katika maeneo hizo ama katika ngome hizo, ambapo wakiweza kujitokeza kwa wingi na kuchagua Raila Amolo Odinga, basi ana nafasi ya kuzoa kura ngapi. Tukiangazia katika kaunti ya Mombasa, wasajili au waliojisajili kupiga kura ni 664,063. Kaunti ya Kwale vile vile ni 1,320,782. Kaunti ya Kilifi ni 1,582,631. Taita Taveta ni 1,179,234. Mandera ni 1,211 na
98 Isiolo vile vile ina wapiga kura au waliojisajili ni 86,143. Nitaguzia kwa undani ili tuone ni wapiga kura wangapi au ni wangapi waliojisajili ambao wakijitokeza wataweza kumpigia na kupea kinara wa Azimio One Kenya Alliance nafasi ya kushinda kura hizi. Kaunti ya Kitui ni waliojisajili ni 500,000. Kaunti ya Machakos ni 600,000. Kaunti ya Makueni ni 400,000. Kaunti ya Trans Nzoia ni 300,000. Kaunti ya Kakamega ni 800,000. Kaunti ya Vihiga ni 300,000. Kaunti ya Bungoma ni 600,000. Kaunti ya Busia ni 400,000. Kaunti ya Siaya ni 500,000. Kaunti ya Kisumu ni 600,000. Kaunti ya Homa Bay ni 500,000. Kaunti ya Migori ni 400,000. Kaunti ya Tana River ni 100,000. Kaunti ya Lamu ni 79,157. Kaunti ya Garissa ni 200,000. Kaunti ya Wajir ni 100,000. Kaunti ya Marsabit ni 100,000. Kaunti ya Turkana ni 200,000. Kaunti ya West Pokot ni 200,000. Kaunti ya Samburu ni 98,081. Kaunti ya Narok ni 300,000. Kaunti ya Kajiado ni 400,000. Kaunti ya Kisii ni 600,000. Kaunti ya Nyamira ni 300,000. Na kaunti ya Nairobi ni 2,500,199. Basi hizo ni ngome zinazoaminika kuwa ngome za Raila Amolo Odinga ambaye ni anaongoza ama anapeperusha bendera chini ya mrengo wa Azimio la Umoja ama Azimio One Kenya Alliance, ambapo ngome hizo zote tukijumulisha tukijumulisha kura hizo zote ambazo zinaaminika zinaweza kutoka katika ngome hizo, basi Raila Odinga anapata takriban kura milioni nane laki nne na hamsini mia tatu themanini kutoka kwa ngome zinazoaminika kuwa ni za Raila Odinga, ngome za Western Coast, Nyanza, Nairobi na zinginezo, ambapo ni karibu kaunti 18. Tutakuwa pia tunaangazia ngome zinazoaminika kuwa ni ngome za kinara ama anayepeperusha bendera ya Kenya Kwanza, Daktari William Samoei Ruto. Daktari William Samoei Ruto basi pia si mchache katika kinyang'anyiro hiki au si mchache katika mashindano haya ya kushindania urithi wa Rais Uhuru Kenyatta au urithi wa Ikulu. Pia ana ngome zinazoaminika kuwa ni zake na anaweza zoa takriban kura mingi ambazo zinaweza mpa fursa ya kumshinda mpinzani wake. Tukiangazia tu ngome za rais au mgombeaji wa urais wa mrengo wa Kenya Kwanza, Daktari William Samoei Ruto, kama nilivyokujuza hapo awali kuwa ni ngome au ni kaunti 16, na kaunti hizo ni Meru, Tharaka Nithi, Embu, Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga, Mranga, Kiambu, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Nandi, Baringo, Laikipia, Nakuru, Kericho na Bomet. Hizo basi ni kaunti ambazo zinaunda ngome ya naibu wa rais William Samoei Ruto, na ni kaunti ambazo zinaaminika kuwa kura zilizoko katika kaunti hizo basi zinamwezesha rais mgombeaji wa urais William Samoei Ruto kuzoa kura mingi ili kumwezesha basi kumshinda mpinzani wake wa mrengo wa chama cha Azimio One Kenya Alliance. Tukiangazia katika ngome hizo za William Ruto, kama kaunti ya Meru ina wapiga kura 700,000, Tharaka Nithi 200,000, Embu 300,000, Nyandarua 300,000, Nyeri 400,000, Kirinyaga 300,000, Mranga 600,000, Kiambu 1,000,000 na 200,000, Uasin Gishu 500,000, Elgeyo Marakwet 200,000, Nandi 400,000, Baringo 200,000, Laikipia 200,000, Nakuru 1,000,000 na 50,000, Kericho 400,000, Bomet 300,000. Na ngome hizo ukijumulisha
wapiga kura hao au kura hizo zilizosajiliwa na IEBC kama ilivyo katika register yao inampa mgombeaji wa urais chini wa mrengo wa Kenya Kwanza kura 840,885. Basi hiyo tu ni uchanganuzi kutoka kwa register ya IEBC na kutoka kwa ngome za hawa wawili. Lakini swali ni je, ukilinganisha ngome hizo, iwapo kinara wa chama cha Azimio One Kenya Land atazoa kura katika ngome zake na William Ruto pia azoe kura katika ngome zake, kuna kaunti ambazo hazijatajwa kuwa ngome ya yeyote yule. Ni kaunti ambazo wote wawili wana nafasi ya kwenda katika kaunti hizo, kuzuru katika kaunti hizo ili kupigia mrengo wao, kupigia siasa zao, ili kuwasawishi wapiga kura waliojisajili katika kutoka maeneo hayo ili kuwapigia kura na kuwapa nafasi ya kuongeza katika ngome zao. Kaunti hizo ni Tana River, Lamu, Garissa, Wajiri, Marsabit, Turukana, West Pokot, Samburu, Narok, Kajiado, Kisi, Nyamira, Nairobi, ambapo ukijumuisha wapiga kura waliojisajili na IEBC katika kaunti hizo ni takriban kura 6 milioni, ambapo hawa wote wana nafasi ya kuzoa kura kutoka kwa hizo 6 milioni. Iwapo kinara wa chama cha Azimio One Kenya Lions atazoa 4 milioni na naibu wa rais azoe 2 milioni, basi naibu wa rais atakuwa ameshindwa na mrengo wa Azimio One Kenya Alliance. Na iwapo basi naibu William Ruto atakuwa na ushawishi mwingi kwa kaunti hizo ambazo si ngome ya yeyote yule, na azoe kura 4 milioni au 5 milioni au amshinde mpinzani wake na zaidi 20-30% na kuendelea, basi pia atakuwa amepata nafasi au fursa mzuri ya kumshinda na kumbwaga kinara wa chama cha Azimio One Kenya Alliance. Sasa wote wako nyanjani kunyakua ushindi. Swali ni je, kuongezea kwa ngome hizo zao, nani atakuwa na ushawishi mwingi kwa kaunti zilizosalia ambazo si ngome yeyote ile, ili kuweza kunyakua kura mingi na kuongezea kwa ngome ambazo zinaaminika kuwa ni zao wao wenyewe. Swali nyingine ni je, kwa ngome zinazoaminika ni za Raila Amolo Odinga, naibu wa rais William Ruto atazoa takriban kura ngapi kutoka kwa ngome hizo za Raila? Na ngome zinazoaminika ni za William Ruto, Raila naye ataweza kuzoa kura ngapi kutoka kwa ngome hizo za William Samoei Ruto? Iwapo basi yeyote, mpinzani yeyote ataweza kuzoa kura mingi kutoka kwa ngome ya mwingine, na mwingine pia azoe kura mingi kutoka kwa ngome ya mwingine, basi yule atakayekuwa na fursa ya kuzoa kura mingi kutoka kwa ngome ya mwingine atakuwa na nafasi nzuri, nafasi rahisi sana ya kutangazwa mshindi na IEBC mwaka huu Agosti tarehe 9 baada ya uchaguzi na kumrithi Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Iwapo William Ruto ataweza kuzoa kura mingi kutoka Nyanza au Raila Odinga azoe kura mingi kutoka Rift Valley na Mount Kenya, basi pia atakuwa na nafasi rahisi ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Tukiangazia tu katika kaunti za Mount Elgon, ambapo inasemekana kuwa ni ngome ya William Ruto, na pia Raila Odinga na pamoja na wafuasi wake pia wanasema kuwa Mount Kenya iko tayari kumchagua Raila Odinga. Lakini sisi hatujui, mimi BK sijui, lakini Agosti tarehe 9 itaweza kuamua. Na iwapo Raila atazoa kura mingi kutoka ngome hiyo ya Mount Kenya, basi atakuwa na nafasi rahisi ya kumshinda mpinzani wake William Ruto. Na iwapo Ruto atazoa kura mingi kutoka Mount Kenya na aongezee kwa kura zingine ambazo atakuwa nazo, basi pia atakuwa na fursa rahisi ya kumshinda Raila Odinga. Bado wote hawa wako katika kinyang'anyiro cha kumrithi Rais Uhuru Kenyatta, na siwezi sema kuwa Raila ataibuka mshindi au Ruto ataibuka mshindi, lakini wote wana nafasi ya kushindana wakati ni sasa. Wote wana nafasi ya kuuza sera zao kabla ya Agosti tarehe 9, na atakayechaguliwa
na Wakenya, basi huyo ndiye atayemrithi Rais Uhuru Kenyatta. Mimi BK nawatakia wapinzani hao wote akiwemo Raila Amolo Odinga pamoja na Daktari William Samoei Ruto kuwa kupata ushindi mwema. Atakayeshinda basi sisi kama Wakenya tutamkubali kama rais wetu. Usikose kusubscribe video hii, kusubscribe na kutizama video hii ambayo nitakuwa naweza kukuandalia mara kwa mara ili kukuwezesha kukupa nafasi rahisi ya kuweza kujua ni nani atakayeibuka mshindi kwa urahisi. Vile vile pia nitakuwa naunda video nyingine au filamu nyingine ya kuwezesha kujua je, kati ya mrengo wa Azimio One Kenya Alliance na mrengo wa Kenya Kwanza, mgombea mwenza atakayechaguliwa ni atakuwa ni nani na atakuwa na manufaa yepi kwa kuleta kura katika mirengo hiyo miwili. Endelea kutegea na kutizama BK. Ni mimi wako Brian Mulikweyu, #BK. Nifuatilie kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Twitter, Instagram na SMS ni 2212. Uwe na siku njema.